Ni wazi kuna jambo kati ya Nasri na mama yake. Naingiwa na mashaka makubwa sana kuhusiana na Suleiman kama kweli ni mhusika wa hili jambo. Ishi na mke wako na kuachia familia yako Majid. Mwanao akitaka kuja kwangu anakaribishwa, mwanangu akitaka kuja kwangu pia anakaribishwa na kwako atakaribishwa pia. Mapenzi, maamuzi bila baraka za wazazi ni sawa na bure. Ti tunafanya futu na kuja kuambia. Hatuna uadui wa namna yoyote kiasi cha kushindwa kuzungumza. Nafsi yangu inanishuhudia Mahira una tatizo. Hanye! Akinyi! Meza unafuta na kitambaa kimedonekwa mimaji hivyo unafuta meza ya kioo namna hii. Nifundishe mara ngapi mimi kazi humu ndani? Carpet on, machupa haya ya soda mnakunywa mnaacha.